together for one and all it, Paul Okuto. To appreciate you guys today for coming here. Tunashukuru sana hata kama jam imewashika. But one thing you must accept ni kwamba siku hizi sisi na traffic jam ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja, tuanze ku accept. Tusiambie mkubwa wakati you know there was traffic. Traffic ni kitu moja. Sasa unaweza kuama kwa traffic na ambulance hapo kando. Mshaona mahali penye ambulance zinakuja. Wi imekaa mpaka siren na change. Those are things that make us accept ourselves as Kenyans. Iyo ni sisi. You know, a Kenyan, so you know, describe aje a Kenyan. A Kenyan, you know, you'll know a true character of a Kenyan hata kwa ba when he's drunk. Akiwa amelewa. Unajua unaweza ingia kwa ba useme leo nataka kulewa. Nataka nijiwatilie mtu amekuja unambaia unakunywa nini? Wa Mose shots. Kunywa shots, msichana mpaka ana dance vizuri anasema I like the way she dances. You talk shots. Wewe unakunywa nini? Power. Lakini hata ulewe aje, the moment unatoka asubuhi, one thing will always follow you. Bill. Hapo hata ukuo umelewa aje unarudingi soba. I know you know guys. Ah, it's a wrap. I need to go home. I need to go home. Hapo ndio msichana anakufuata anakuambia, "Eh mzee, uko na hii bill?" Wacha uchinga kwani tulikucha hapa kukunywa ama kununua magari? Hii ni bili ya nani? Ushaona wengine mpaka wanachukua roll call. Ah, tangu usiku nimekaa hapa sichakula nyama. Ugali na nyama nani aliitisha? Alaambiwa ni ule mwenye ulitishia mpaka pombe. Sasa hizo huyo demu mwenye asubuhi anamwambia, "Hey baby, hata tumechukua Hennessy take away by the way." It's very serious. That is when you know a Kenyan. That is when you know a Kenyan. Let us wacha tuachane na mbali tuangalie tu hapa. Watu wamekuja Charlie, dame, husband, wife, girl, boy. But one thing I want to ask you today. Are we looking at a woman who is smarter? A woman. Can I prove it to you? From the Bible, a woman is smarter. Wacha kuniangalia venye unaliangalia na hasira hivyo. A woman is smarter because when we were all created, mwanaume aliumbwa na ribs zake zote. Sindio? Alafu wakachukua rib moja wakapea nani? Mwanamke. Wanaume, mbona venye wanatukimbiza na rib moja? Wanatukimbiza. Sasa wangepewa mbili si tungekuwa wenda wazimu. Only two. Eh? Only two. Let me prove to you. Let me prove to you. Where our dumbness now, ujinga yetu inaingilia kama wanaume ni, wakati you are texting, you're chatting with another woman, and then your woman finds you. And then she asks you, "Babe, who are you chatting with?" "No, give me that one. Give me that one." "Babe, babe. Eh? Ah, kuna mtu. Kwa hivyo unaongea na vikombe, si ndio?" "Give me that one. Give me that one. Give me that one. Give me that one." And then unashikwa hivyo. For a woman ni vigumu sana ujue mwanamke who is cheating on you. It is very hard, truth be told. I'll tell you the truth today. For a woman, she's smart because ukimpata ana chat, she turns it around. Unamwambia, "Babe, unachata nani? Bwana, nipeo simu, nipeo simu." Come here. Oh, she turns it around. Oh, so jewe ushinda una chat na watu kwa masimu unabandipia mimi hapa. Hiyo ndio kazi yangu ya kuchat na watu. By the way, jo kini nani? Jari ni nani? Hata si nani? Hebu niambie wewe nani? Unajua ni boy bade. By the way, no, by the way. Man, are you listening to me? Man, are you listening to me? Wacha niwakujie na remedy. Today, I want to come here with a remedy. Niwasaidie.
Kama unajua umeshikwa na unadanganya. Rule number one. Semeni rule number one wanaume. Be very angry. Nani akona simu? Wacha nichukue. Nataka kaa straw. Wacha nichukue hii. Si simu ndio hii. Babe, whom are you chatting with? Rule number one, anger. So babe, imefika penye yani tulianza na wewe, tumebai hao, tumebai gari, mimi nimeenda hustle zangu zote, nikakuja hapa hivi najua tuko naye because of relationship. Unadhani hizi iPhone 6, hizo ma Samsung S5 ndo zinatujenga hapa hivi yake? Why? Because you can always go to a shop and buy another iPhone 6, another iPhone 5, but you can never go out to a shop and repair a marriage. Sawa sawa. Ni ukweli ama ni uongo wa vitu? Ladies and gentlemen, I'm Paul Wakemani. I love you all.